Nafikiri hiyo maandamano ingine hata mimi nitakuwako. Oh my god. Ni alini? Ni alini hiyo? Ni alini? Ni a Tuesday. Tuesday ama kesho. Eh? Yes, hata mimi nitaenda hiyo maandamano. Sasa mkuje na tear gas, mje munipige. Nitaenda hata mimi. We, hapana jaribu. I can speak also as mwananchi. Na wacha pasta hapa, utaniona huko na sabulia. Really? Hello guys and welcome back again to this video episode. Anyway, mko aje? Najua mko poa na mko poa. Tulisema hashtag reject the finance bill. Anyway, that is not our point today. Our point is, leo nimewaletea drama ingine na mliamua Kenya masaa ndio hatuna na masaa mkaamua haiko na sisi. Anyway, our video today, tunaanza na hii. Sijui kama mnajua boys wa Forex and to Nebs. Hapo nyuma alikuwa amesema amepingana na hii. Hii kitu tunapingana inaitwa finance bill. Huu mnyama inaitwa finance bill. Yeye alisema ana support. Anyway, Wakenya wakamvamia online, lakini wameenda to an extent, wakaamua kumvamia ile physically. Tazama hii video. Chini mzee. Bana aje hapa. Haya, ongea na tuambie saa hii. Na hii tumbo yako kubwa. Kwanza ni yule jamaa wa Forex huyu unasema nini? Ongea. Ongea. Reject finance bill. Nifanywe nini? Finance bill. Tuesday. God have mercy upon us. Anyway, tukiachana hiyo point. Another point is, our pastor ama apostle commander, Kenya One, Pastor James Maina Nganga, ame support majenzi. Amesema yeye aambiyo maandamano iko lini. Atoke. Amechoka na hii serikali. Tazama hii video uone what he said about this coming maandamano. Nafikiri hiyo maandamano ingine hata mimi nitakuwako. Oh my god. Ni alini? Ni alini hiyo? Ni alini? Ni a Tuesday. Tuesday ama kesho. Eh? Yes, hata mimi nitaenda hiyo maandamano. Sasa mkuje na tear gas, mje munipige. Nitaenda hata mimi. We, hapana jaribu. I can speak also as mwananchi. Na wacha pasta hapa, utaniona huko na sabulia. Really? Goja tu, si goja tu, utaniona. Utaniona huko na sabulia. Kesho. Eh? Siku saba. Nini? Siku saba maandamano. Sijui niende gani. Nakwambia ukuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Sijui niende wapi. Lakini kwa nini government haiwezi kusikiliza? Why are you passing this thing and people are complaining? Why are you using arrogant? Mumechaguliwa na watu wamekataa. Ama ni nini? Si ni watu waliwachagua. Mkawawakilishe na wamekataa hao watu. Your Excellency, hiyo mimi ningefanya appeal. Niambie, mwende kule mwelezee wananchi kwanza ni nini hiyo. Lakini mkitumia kifua mupitishe parliament. Mupitishe hiyo kitu watu wanakataa. Na watu wenyewe ndio wamewachagua. Kwani waliwachagua mkajitetea huko? I wonder. Wananchi wamewachagua. Take this where you want. Oh my god. Wananchi wamewachagua, mwende mkawatetee. Sasa hapo wanasema msitutetee, hatutaki hiyo.
You just withdraw. Government si yako peke yako. Tukianza na mimi, ama namna gani? Government yapana ya wabunge peke yao. Bank government ni yetu sote. Government ni yetu sote, tuko dani. Hata mimi niko dani ya government. Oh my God. Yeah? Mimi hapo I vote no. I vote no. I vote no. We, wa Kenya, meamua tumechoka na masala tuna. My style ni deadly. Anyway, wakisi mmefanya ile kitu tena. Wakisi naona wametutolea cover. Tunaita remix ama ni cover. Acha tuite cover. Hii wimbo ya... Ito... Hii wimbo ya... Nina huzuni moyoni mimi simbi nalia. Namlilia marembo amekata kuokoka. Wakisi wamefanya ile kitu wameamua. We want the cover song. Na huzuni moyoni mimi simbi nalia. Namlilia Zakayo amekata kusikia. Nilizoimba ni nyingi nikimuonya Zakayo. Zakayo hajasikia bado mti amepanda. Hata mboga tukuli tumekonda. Ni kwa nini unatusumbua kili ni Zakayo? Ona sasa hatuna chakula ya kukula. Hata leo Fatuma utaolewa kwambia. Kumbuka kwamba ushuru so kitu cha kunyanyasa. Ushuru inakuaga pesa kujenga taifa. Lakini wewe ushuru unataka kutumaliza. Wongeze ushuru always, wongeze hadi mukate. Hadi zako za uongo sasa sisi hatutaki. Ni kwa nini ulitudanganya kutoka lahadi? Hadi zako zote tunaona ni mujiezo. Waja mujiezo Zakayo takutoa kama si. Hapa sasa namaliza nikimwambia Zakayo. Majenzi na mamilenio tumeamua kwa sasa. Tunaleta tamatiangi daktari akatutete. Zakayo eri komoni pekea na kukomesha. Na tukimalizia episode yetu ya leo, tunamalizia na mzee mzima. Tajiri mwenyewe, new boss in town, Khalif Cairo mwenye magari, Sonko mwenyewe, amechoka na hii government na ameamua kuna uoga tena. He fears nothing. Ameamua kumdis Ruto life. Tazama video yenyewe. I'm making this video addressed to the president of Kenya, William Ruto. Why is your government kidnapping people? What are you scared of? Ni nini mnaogopa? Why are you scared? Why are you kidnapping people? Why? Kenya is a democratic republic. We have a constitution. It is not a favor you're doing us. You asked for a mandate. I personally voted for you. Nilikupigia kura because you came and told us that you are saving the country. Now we are getting to a point where we simply go to the streets to demand for accountability. Now you're kidnapping people. Why are you kidnapping people? You're kidnapping doctors. Ni nini unatuuliza? Why are you kidnapping people? I hope you guys have seen the video. Shada na kidnapiwa kama mtu wa Al-Shabaab. Even Al-Shabaab people don't get kidnapped like this. Why are you kidnapping people? Why are you declaring war on us? What are you asking the youth of Kenya? Unatuonyesha nini? Why are you kidnapping us? Are you afraid of us? Kenya is not owned by anybody. Kenya is not owned by William Ruto. Kenya is not owned by Farouk Kibet. Kenya is not owned by Murkomen. It is not owned by Shungwa. It is not owned by any of these people. This Kenya belongs to 57 million of us. And you cannot kidnap everyone. You cannot kidnap everyone. Anyway guys, thank you for watching up to that point. Before we talk, make sure umepiga hiyo kitu subscription button. Guza hapo na uguze notification bell. Ndiyo video ingine ki drop hivi. Ukua wa kwanza kuiona. Anyway, thanks for watching. Let us meet in the next video episode. Na tunasema, reject the finance bill 2024.